Sisi ndo wakupiga vigelegele kwa sauti ya juu sana. Kina mama, sisi ndo wakupiga makofi na kushangilia sana. Kina mama, sisi ndo wakucheza densi na kukata mauno. Na leo tumekuja na Aisha hapa na anasema kiuno kina kazi zake. Yuko hapa atawaeleza mwenyewe. Lakini sasa tunapopiga vigelegele, tunapokata ile dansi na tunapopiga yale makofi, kina mama, tujue ya kwamba hii BBI inatunyanyasa kina mama. Hii BBI inatupunguzia fursa kwa uongozi kama kina mama kuchaguliwa, kwa sababu pia inatoa kiti cha mwakilishi wa kina mama, na ni kiti kilikuwa kinapatia fursa watoto wengi wetu wa kike waweze kuingia bungeni. Ni lazima tuwe makini, ni lazima tufungue macho yetu kama kina mama na tuweze kusimama na kutetea haki zetu. Hizi ni haki ambazo kina mama wengine wengi walipigania kwa muda mrefu, na hatuwezi kukubali watu wawili wakiketi pamoja wakisalimiana wafutilie mbali juhudi ya kina mama wengi ambao walisimama kidete ili tuweze kupata haki kama hizi. Kwa hivyo nawaomba sana tusimame imara, na ninafikiria tumeshaisoma hii BBI. Tumeisoma wananchi? Tumeshaisoma? Mimi kule kwangu Taita Taveta zile nakala hazijafika. Sijui kama zilifika huku kwenu. Bado. Na kama hamjazisoma, mwapitisha nini? Na kama pia, kwa nini haziletwi mkazisoma? Ni siri gani fiche ambayo iko pale ndani, ambayo mkisoma, mtaitafakari, mtaielewa, na pengine mtakosa kukubaliana nayo? Maswali hayo mjiulize.